Naona ukijifunga huyu mtoto. Ah, tutakuwa tunampeleka kwa shule mzuri, atasoma vizuri. Si ndio? Alafu tutatekea vizuri yani, acha mtoto mzuri. Ndio, aki acha kuongea. Usiniambie umechoka. Usiniambie umechoka. Sinijua tukibeba, tumebeba sisi wote. Hapana. Eh. Kuna kitu mtoto anataka aki. Nini tena? Nataka kunusa petroli. Ati anataka kunusa petroli? Eh. Kwani mtoto amekuwa gari? Hapana. Ah, bebu acha hizo. Mtoto amekuwa gari anataka kunusa petroli? Hapana. Basi wacha basi nikuendee basi. Wacha niende. Hapana. Wacha niende. Kuja kwanza. Nini tena, babe? Tumetoka tu kwa nyumba vizuri. Nini tena? Nimekataa. Nini tena? Mawe ya mjengo. Iwe, wari unigire mahiga, tena mawe. Higa? Mtoto anataka mawe. Ya mjengo. Ya mjengo? Ya mjengo. Huyu atakuwa seremala. Anataka mawe? Hapana. Acha nikuchukulie basi. Hapana, kuja. Ah, ena anio nogiri ye? Nini? Gedheri. Gedheri. Kwani mtoto hata hajazaliwa na ameshakuwa na meno anataka githeri? Nataka githeri. Ah, na heri. Ili yako ni yake na mono wewe nawe. Sasa fanya hivi. Githeri kwa. Sasa fanya aje tena. Githeri. Kai. Sasa fanya hivi basi, wewe rudi kwa nyumba, niende nikuchukulie sawa? Hapana, githeri. Wacha rudi kwa nyumba nikuchukulie. Hapana. Sawa, ama twende nawe basi chukue. Twende nawe basi. Mtoto hata hajazaliwa na ameshaanza kuitisha githeri. Sasa tutaenda ukipiga kelele. Sisi nikanyamaza. Sasa nataka ninyamaze na mna gani? Hapana, usinipigie kelele. Usishauti. Pole basi. Lakini sasa tukiongea ukweli. Petroli na mtoto inakujia wapi? Hapana. Petroli na mtoto. Mtoto ameshakuwa gari tayari ameanza kuitisha petroli. Wangu ni vie. Mpaka mawe anataka. Hapana. Ai. Basi twende, ina shida. Twende nikutafutie basi. Yanda sijai sikie mambo kama hiyo, ndio wa kwanza. Mimi nimechoka, ni bebe tu. Uwe, nitakubeba aje na hii mimba tafadhali. Nitakubeba aje na hii mimba. Wewe ndio ulinipea. Ngoja, wakati utakuja kupata gari itakuja kutubeba. Mimi siwezi nikakubeba pamoja na mimba. Gari unaona ukipata siku gani? Si Mungu atatusaidia? Hapana. Mungu atusaidie tupata gari. Eh, na wale mwenye uhia mudu. Ah. Sasa sikini unaona supu waka mtu. Unanishautia. Pole, nende. Ingekuwa watu wanabeba wakiwa watu wawili. Ingekuwa nimekusaidia saa hii.